all other members, but I want to say a few things. Joniweze kuwaita waheshimiwa. Atakuja, babu atakuja. Babu atakuja. Naomba musalie mmetulia, tuko na ratiba ambayo itafuatwa. Okay, babu kuja, kuja babu. Asanteni sana. Wananchi power. Wananchi ria. Wananchi ra. Warembo hai. Wamama mwe. Mimi nataka kuambia ya kwamba hii BBI fever iko stronger than coronavirus. Asanteni sana. Haya sasa mtulia basi. Sababu amezungumza babu. Ningataka tu kuambia wa Kenya. Tutulia kidogo. Ningataka taifa la Kenya lijue. Na ningataka dunia mzima ijue. Tuko nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Odinga kwa handshake na kwa BBI. Hii county